kuna hii kapu mdada anaitwa Magi na mwamba anaitwa Ray. Sasa Ray ni mtu wa kazi nyingi na hapa anamwaga bidada anaenda kazini. Hasa mwamba akirudi nyumbani wakipinduka kitandani na kuwa kimoja chali flani hivi. Sasa ile hali Magi ikawa inamkata sana. Bidada naye sio mtu wa nyumbani, ana duka lake la nguo ambalo jamaa alimfungulia. Sasa kadri siku zinavyozidi kwenda Magi akawa kama hayuko sawa hivi. Shoga yake mmoja akawa anajaribu kumchimbua shida nini, lakini Magi akawa mgumu kuongea. Leo hii hapa nyumbani Ray anampa taarifa Magi kuhusu ujio wa binamu yake ambaye atakuja kutafuta kazi huko mjini. Pia jamaa yupo vizuri kwenye masuala ya marketing, anaweza kumsaidia hata Magi kwenye biashara zake. Haya bana, kesho yake mwamba anatoka kazini anakuta Magi kaandaa unywaji walewe wakapinduke. Jamaa anakalishwa kwenye kochi anaanza kupokea simu, akamwambia Magi kwamba kuna mkutano unaendelea, lazima apokee simu kutoa information na nini. Jamaa akanyanyuka bana, Magi akakatika vibe. Baadaye Magi anaingia chumbani anamkuta mchizi kalala. Alivomshika tu mwamba akakurupuka akarukia simu tena. Magi akaona alale tu. Basi ile siku ya binamu yake Ray kufika ikawadia. Kwa hiyo Magi akamkaribisha mwamba ndani. Huyu jamaa anaitwa William. Mida hii asubuhi wanapata kifungua kinywa. Ray akawa na waconnect wasaidiane kazi, maana William alikuwa yupo vizuri sana kwenye marketing. Upande mwingine tunamuona Ray anakunywa dawa ambazo inaonekana Magi hazitambui. Kesho yake William akaenda zake kupiga interview. Alivorudi home akakuta Ray na Magi wanatoka out kidogo. Wakamwomba jamaa waende naye walau akaujue mji, lakini akasema kwamba kwa leo amechoka sana. Washikaji wakaondoka wakamwacha. Sasa kesho yake bidada alikuwa anahangaikia social network kwenye masuala ya kupromoti biashara yake. Mda huo huo William anatoka zake chumbani akamkuta bidada anahangaika pale. Basi akachukua laptop akamsaidia kuweka sawa na nini. Baada ya pale Magi akampa lifti jamaa mpaka kazini kwake. William akamwambia kwamba akipata tatizo tena kwenye masuala yake ya mitandao basi asisite kumwambia jamaa atamsaidia. Usiku Magi anamcheki jamaa amelala tu, na yeye akajaribu kulala usingizi ya upandi. Akaona ashuke sebleni. Sasa wakati bado hajazimalizia ngazi, akamuona jamaa anakula push up pale chini. Akawa kama kapigwa butwa fulani hivi ukizingatia mwana kifua nacho walete. Sasa yale macho ambayo Magi anamwangalia jamaa yalimfanya jamaa elewe kwamba bidada ana shida gani. Kwa hiyo jamaa akamuaga akaondoka akarudi chumbani kwake. Kesho yake asubuhi, leo hii ni birthday ya Magi, lakini Ray alikuwa amesahau kabisa. Akamwomba msamaha bidada kwamba hatoweza kuwepo kwa sababu kuna kikao mjini Abuja, natakiwa safiri. Akamuaga kibabe akabeba mizigo yake akaondoka. Magi akawa anakosa majibu, huyu mwamba vipi? Sasa akiwa kazini, Magi analetewa maua na mtu ambaye hakujitaja jina ni nani. Ila baada ya kazi pale nyumbani, William anakuja na mvinyo akamuuliza Magi, maua vipi, uliyapenda? Magi akashangaa, kumbe ni wewe ndio uliniletea maua. Basi wakalipopli champagne pale wakaanza kunywa taratibu taratibu mpaka bidada akalewa kabisa, akaanza kumwaga siri bwana. Mwamba ndipo akaona tobo hili likapigwa busu moja safi sana. Katikati ya tendo bidada akajifurumu akili akastop, kisha akanyanyuka akaondoka. Mjomba akabaki anashangaa tu. Ray akarudi kesho yake anamkuta Magi kawaka vibaya, ndo anaanza kumwambia kwamba waende vacation na nini ili walipize tu ile jana jamaa alivyokuwa hayupo. Magi hakutaka hata kuongea sana akaondoka zake. Bahati mbaya ama njema, Magi anashuka ngazi anakutana na William. Jamaa akawa anamuuliza bidada shida nini, amebadilika ghafla aongee naye tena. Magi akasema kwamba ana mengi anaendelea kichwani mwake, kwa hiyo amuache tu. Maisha akawa anaendelea bana, Magi akawa anamkwepa sana William. Ikafika time bidada ugumu ukao umemzidia, akawa akikaa hivi anakuwa kama anamuona William anamletea unyama fulani hivi ambao haupati kwa mume wake. Ikabidi aanze kujilegeza tu kwa mwana, maana sio poa ujue. Sasa mwana naye alikuwa akapata kademu kengine na yeye akawa anaringa bana. Uweza amini, jamaa akainuka akaondoka pale. Magi alijihisi ana mkosi na huu waja ng'ombe, maana anausaka sana upati. Kesho yake mwamba akatoka mishemisha anamkuta shem na kitaulo tu. Leo hii mwamba akaona msaidie bana, breki zilikuwa zishiki hapa. Wakatupana mpaka chumbani, harakati za kuwekana sawa zikawa zinaendelea pale. Upande wa pili Ray anakurupuka kitandani amuoni Magi, ikabidi atoke akamtafute. Huku nako kwa washikaji, kama Magi aliota hivi akamtuliza jamaa kisha akawahi kutoka chumbani, kwa hiyo jamaa hakuwafumania. Kesho yake usiku tena, baada ya mwamba kulala tu, Magi akanyanyuka akaenda kwa William bana. Leo hii kilinuka mjomba. Kesho yake asubuhi, Magi anatoka na mabegi anamwaga Ray kwamba anaenda kwenye harusi, atakaa siku mbili. Huku upande mwingine, kumbe Magi na William walikula deal bana, ili wakutane huku wakunjuane vizuri, hakuna cha harusi wala nini. Huku kwa Ray, jamaa yuko hospitali, daktari anamwambia kwamba tatizo lake la moyo linazidi kukua kwa kasi. Hili tatizo ndo linamfanya jamaa kukosa nguvu za kiume. Sasa ubaya ni kwamba jamaa anaogopa kumwambia mpenzi wake kwamba anaumwa ugonjwa wa moyo. Huku Magi na William ni mipinduko tu, wanaenjoy vibaya mno. Sasa baada ya vacation ya mchongo kuisha, Magi akarudi home. Kuna siku alikuwa anapekua pekua vitu kwenye draw, akakutana na dawa za Ray bana. Alivozigugu zile dawa, akaona ni dawa za kutibu magonjwa makubwa kama ugonjwa wa moyo na nini. Alishtuka sana ase, ndo akaelewa kwamba kumbe jamaa siku zote amfanyii makusudi. Huku William naye kaumisi utamu, akachekecha
ubongo akaona mfate Magi. Sasa Magi muda huu anajutia yote alomfanyia mume wake, kwa hiyo alikuwa hataki tena ili swala liendelee. Mida jioni Magi anamuona Ray anapiga dawa zake, akamuuliza hizo dawa ni za nini. Jamaa akamficha akamwambia kwamba ni dawa za stress tu. Haya bana, kesho yake William akaona mfate Magi chumbani kwake ambapo analala na mume wake. Jamaa anasema kwamba anajaribu kumsahau lakini anashindwa. Muda huo huo mjomba Ray akawa anarudi ndani, akafungua mlango akawafuma. Akamweka pembeni jamaa akaanza kuongea na Magi kwanza. Sasa alivyokuwa anapandisha hasira, tatizo lake la moyo likamzidia, jamaa akaanguka. Wakamfikisha hospitali bana, jamaa kukaa sana akapumzika kwa amani. Magi alichanganyikiwa kwa muda, akajiona muuaji. Akarudi nyumbani akawa analia vibaya mno. Baada hapo alimzika Ray, alafu Magi akaenda Marekani kuanza maisha mapya, na hapo ndio inakuwa mwisho huu mzigo unaitwa Hadizaya. Aisee, kwa sasa unaweza kujiunga na grupu yetu ya Telegram ambayo utakuwa unapata movie kwa mwezi mzima kwa shilingi 5000 tu. Tucheki kupitia namba ambazo zinapita hapo chini. Mimi ni Zela Kutuni Zela Town, na hii hapa ni E7bit. Subscribe na utano notification bell ili basi uweze kusogea katika familia hii ya movie, na pia hii ni video yangu ya mwisho wa mwaka 2023. Mungu atusaidie tuvuke wote mpaka mwaka 2024 ili tuendelee kuona unyama. Tukutane mwakani, bye.